para burro. To reduce the way in and out in school, it will help us to settle and focus for the same. And let me adjust that you go to school, we produce our best. Thank you. Mjumbe kwa gavana, mkienda nimwambie tumeshukuru sana. Tumefurahi sisi wazazi kutuita siku ya leo, kutupea pesa, kusaposa watoto wetu. Umepiga kwa Ochiro kule ni county, na umerudi kwa wazazi wetu kusomesha watoto wetu. Ataleta basari kabla ya kufungua shule. Na kweli waziri chief imekuwa hivyo. Naona gavana anatimiza wajibu wake. Gavana ni nani? Gavana ni daktari His Excellency Dr. Ochiro Ayang Mbaka 2032. Napenda kumpigia makofi His Excellency Dr. Ochiro na Migori County Public Advisor. Gavana wetu umesikia Ochiro Ayang'o. Ana maono makubwa. Mimi kama advisor wake pale kwenye ofisi, mmesikia ni economic advisor. Na mambo ya economy tunaongea ni uchumi, kubadilisha uchumi. Mmesikia? Gavana ana maono ya kubadilisha uchumi wa Migori County. Na njia ile ya kubadilisha uchumi ni kuhakikisha kuwa anawafanya kazi. Na wafanya kazi ni nani? Si ni nyinyi? Kesho mtakuwa wafanya kazi wa Migori County. Nenda shule msome kwa bidii, mkuje. Gavana wetu anaitwa nani? Asante sana. Wamesema gavana anaitwa Ochiro Ayang'o, tusalimiane. Shika mwingine mwenye ako hapo msalimuambie tu. Tuna gavana Ochiro Ayang'o amewasalimia. Sio Ochiro Ayang'o. Mama yangu anamuita Ochiro Ayang'o. Mama yangu anasema gavana wao ni Ochiro akubirikeno. Sasa mama yangu namuelewa. Lakini nyinyi wenye mko hapa mwambiane gavana Ochiro Ayang'o amewasalimia. Na amesema anapenda watu wa Hispania sana. Amempatia waziri message yake, waziri akiamuka ataongea kuhusu gavana. Kwa hii wodi Hispania tutawacha cheti ya milioni 2 alafu 385. Yani 2,350,185 itabaki hapa. Is that not good? Ni lazima upige club, eh?